ndio tunahitaji tunapokuabudu. Tunaomba neema yako Yesu mahali hapa. Tunaomba neema yako katika kila mmoja. Tunaomba neema yako katika maisha. Tunaomba neema yako katika ibada. Tunaomba upako wa neema. Upako wa neema. Neema Bwana, neema yako ishuke. Neema yako Bwana ijae. Neema yako ifikie kila mmoja. Neema yako Bwana ijae katika maisha yetu. Oh, ni wa neema huyu Yesu. Huyu Yesu ni wa neema, tunamjua. Huyu Yesu tumeona neema yake katika maisha yetu. Tumemuona, tunamfahamu. Neema yake tunaifahamu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama yeye mwenye neema. Hakuna kama yeye. Oh, hakuna kama yeye mwenye neema. Yeye ako na neema. Neema ambayo hakuna mwanadamu anaweza kupeana. Neema ambayo Yesu akikupea hauhitaji upako mwingine wa mwanadamu. Oh, neema yako Yesu ndio tunahitaji tutawale. Neema yako itutawale katika njia zetu. Neema yako itembee nasi kila mahali. Neema yako ionekane katika mipango yetu. Neema yako Bwana itawale katika njia zetu. Oh, we need that grace from God. We need the grace of God. We need the favor of God. We need the mercy of God. The favor of God. The grace of God. Oh, we are here, Lord. Tunahitaji hiyo neema. Tunahitaji neema Bwana. Oh, tunahitaji neema Bwana. Neema ijae katika ukumbi huu Bwana tunapokuabudu. Oh, tupokee neema Bwana. Tupokee neema Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nani
lote linakiri hakuna kama wewe. Katika mioyo yetu tunasema hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Tunasema hakuna kama wewe. Tumekuona, haufananishwi, haufananishwi Bwana, haufananishwi Yesu. Ni wewe tu tunainua juu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama Yeah.
Leo
makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ukiambia ushangilia Mungu wako utashangilia namna hiyo kweli? Bwana asifiwe. Tumpigie makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko na nguvu, tuko na nguvu, tuko na nguvu hadhuri ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hata kama unasikia kama huna nguvu, na ukitoka hapa utakuwa umepokea hiyo nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are you expectant of the Lord this noon? Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Yes, the word says God does not gather his people in vain. Hallelujah. Amen. That's why we came, and he has a table for us, he has a bread for us. Bwana asifiwe. Amen. Are you expectant? Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Inue mikono yako uambie Mungu asante kwa sababu ya neno lake. Asante, asante Mungu kwa neno lako. Asante maana umeandaa neno kwa ajili yangu. Asante Baba, umeandaa kwa ajili yetu. Ndiposa ukatuleta kwa madhabahu yako tukasikia kutokana na wewe Bwana. Tusaidie kusikia, tusaidie kuelewa. Tusaidie Bwana hata kufanyisha hilo neno kazi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, mioyo yetu iko na kiu ya neno lako, iko na kiu ya mkate wako. Maana Bwana umesema hatutaishi tu na mkate, bali Bwana neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tusaidie kuelewa na kusikia neno lako. Asante Mfalme, maana umeandaa mtumishi wako kwa niaba ya hili neno, mkamtumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana maneno yako Bwana ikaflow katika kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, maana unaenda kujitukuza kupitia mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante maana umesikia mambo yetu. Asante Yesu. Tuseme amen. Tuseme amen. Tushangilie Mungu wetu tunapomleta Pastor Ben akaachilia ujumbe Bwana amempatia siku ya leo. Karibu sana. Amen. Pigia Pastor makofi kwa jina la Yesu. Situpigie Pastor makofi. Amen. Sema amen. Salimia watu wawili waambie this service is among the 10 powerful services in the world. Hallelujah. Umemwambia hiyo? Hallelujah. Hey. Hallelujah. This service is among the 10 powerful services in the world. Amen. Sema amen. Ambia jirani, this is the most powerful service. Hallelujah. Amen. Psalms 124. Bible inasema kama sio Mungu angekuwa upande wetu, the devil, the shetani, the daimono, all those, Bwana asifiwe sana. If it had not been the Lord who was on our side, now may Israel say, sema amen. If it had not been the Lord who was on our side, when men arose, when witchcraft, when satanically, daimono, amen. Hallelujah. All wicked of this world, kama Mungu angekuwa upande wetu, zingetumaliza this week. Amen. Lakini Bwana ametupatia ushindi. So pigia Yesu makofi. Hallelujah. Sema amen. Bible inasema wangetumeza tukiwa tuko uhai. Lakini imagine, then they had swallowed us up quickly. Bwana asifiwe sana. Ati wangetumeza tukiwa uhai. Unajua mimi nishaikatwa kidole najua. Nilikatwa kidole bwana, ilipona na miaka 4. Ilipona na miaka 4. Iko hapa niko nayo. Amen. Utaiona baadaye. Bwana asifiwe sana. Ilipona na miaka 4. Maana shetani alikuwa anajua hii mtu nisipozuia saa hii. Hallelujah. Sasa akaswalo kidole. Lakini Bwana akatokelezea akasema utamswalo akiwa uhai ataishi. Sema amen. So kama siye Mungu angekuwa upande wetu,
Shaitani, ambia jirani shaitani. Muite vibaya shaitani. Kataimono. Kapepo, kabaya. Amen. Kangetusumbua lakini Yesu ni nani? Situongeza Yesu makofi. Amen. Hallelujah. So nataka tushangilie Bwana kwa sababu kama sio Bwana angekuwa upande wetu hatungeweza. Sema amen. Na kwa sababu tuko na ushindi nataka tushangilie Bwana. Hallelujah. Ambia jana nataka kushangilia Bwana. Tukiruka shangwe na nderemo, tukiimba ukiweza kufly lakini usivunje kiti. Sema amen. Kama unaweza ruka juu fikia bora usigonge chuma, hakuna shida. Yote unafanya kwa sababu ya Bwana. Na kama unaweza dance. Sema amen. Unajua kabla tufanye vaje ni kuandae. Hii tunaambia jirani tunafanyia Mungu. Unajua kuna ile dance ya 1940s. Hallelujah. Mnajua dance ya 1940s? Ndio hiyo sasa. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Anakanyaka tu nyasi mahali pamoja. Sasa wewe ambia jirani waje ukanyaka nyasi mahali pamoja. Mwambie hiyo ni ya 1940s. Hallelujah. Yaani tuko 2025 na mtu anashangilia ushindi wa Bwana akanyaka nyasi moja tu. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu. Ambia jirani toka hapo. Hallelujah. Tunataka tushangilie Bwana. Are you ready? Sema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Tunataka tupigie Yesu makofi namna hiyo. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Na kama unaweza zunguka tu polepole namna hiyo, yote ni ya Yesu. Hallelujah. Tukimwambia kama angekuwa upande wetu tungemezwa. Nani kama yawe mshindi wa washindi? Nani kama yawe mshindi wa washindi? Oh, nani kama yawe mshindi wa washindi? Ni kama yawe mshindi wa washindi. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Oh yes. Yaani unasifu Bwana na usikanyage nyasi mahali pamoja. Unazunguka kidogo, acha ukanyage nyasi mahali pamoja. Unatembea kidogo kisifu Bwana. Na tunainua mikono juu namna hiyo. Tumuinue tumuinue ae. Inua tu mikono namna hiyo tukiinua Bwana. Tumuinue inua tu mikono namna hiyo. Tunamsifu Masia. Hallelujah. Usichoke kumsifu Bwana, Mungu anangojea hiyo. Dakika 5 ya kuburudika ndani ya Yesu. Hakuna haraka, tunasifu Masia. Sio lazima tusifu na wimbo, tunaweza sifu na mikono na miguu. Bible inasema tukikataa mawe iko tayari. Mawe haiwezi nishinda kumsifu Bwana. Hallelujah. Nani kama yawe mshindi wa washindi? Nani kama yawe mshindi wa washindi? Oh, nani kama yawe mshindi wa washindi? Nani kama yawe mshindi wa washindi? Ametenda maajabu, Yesu ni mshindi wa washindi. Nani kama yawe mshindi wa washindi? Ninamupa sifa zote, ametenda maajabu. Nani kama yawe mshindi wa washindi? Oh, nani kama yawe mshindi wa washindi? Nani kama yawe mshindi wa washindi? Oh, nani kama Yesu mshindi wa washindi? Nani kama yawe mshindi wa washindi? Na ndio maana tunasema hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama yawe. Tunasema leo hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama yawe. Hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama transformation. Tunasema hakuna mwingine chini na juu.
Oh, hakuna mwingine kama. Wamama wanasema hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama. Wase tunasema leo mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama. Hakuna mwingine na mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama. Hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama. Bible study imesema horses zilikuwa zinaenda kwa pamoja, akambani. Shika jirani yako mkono, mwambie tunasonga na wewe. Shika jirani yako mkono, mwambie tunasonga na wewe. Sikia hiyo, na tunamsifu Bwana polepole, na unampatia high five na mwambie sambe wa moyo, zambi wa moyo. Mupatie ingine, mwambie zambi wa moyo. Mupatie ingine, mwambie zambi wa moyo. Timbalelo, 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 zambi wa moyo. Timbalelo, timba kulumba luse bana betu. Timbalelo, timbalelo, timbalelo. Tunamusifu Masia kwa jina la Yesu. Zambiwa. Tunamuinua Masia kwa jina la Bwana. Ekelekele. Unazunguka na mwana hiyo unampatia zambi. Ekelekele. Zambiwa. Ekelekele. Ekelekele. Nataka kuna mtu akizunguka na mwana hiyo zunguka. Ekelekele. Zambi wa ekelekele. Zambi wa moyo. Cheza kama matajiri wa Yesu. Unaweka tumbo mbele polepole, yani muziki ya matajiri. Sisi ni matajiri wa Mungu, tunasifu polepole. Hallelujah. My God is good. My God is good. My Papa is good. My God is good. My God is good. My God is good. Everything in a double. Everything in a double. Salvation in a double. Everything in a double. Everything in a double. Kila mtu tumwinue, tumwinue ae, tumwinue, tumwinue ae. Sema tumwinue, tumwinue. Inua sauti yako, tumwinue, tumwinue. Tunainua Yesu, tumwinue, tunamuinua, tunainua, inua Yesu. Hallelujah. Tunainua, tuinue, tumwinue, tumwinue ae, tumwinue, tumwinue ae. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kula muziki wa Yesu. Hallelujah. Tunamsifu Masia. Yesu anataka namna hiyo. Hivyo unasifu hivyo, Bwana anafurahia. Bible inasema Jehoshafati walisifu namna hiyo na Bwana akawatangulia. Hallelujah. Sifa na utukufu ni zako, Mungu wangu. Ni zako, ewe Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako, ewe Mungu wangu. Ni zako, ewe Mungu. Sifa na utukufu ni zako, ewe Mungu wangu. Utukufu ni zako, ewe Mungu. Sifa na utukufu ni zako, ewe Mungu wangu. Utukufu ni zako, ewe Mungu. Sifa zako zavuma, zinavuma. Sifa zako zinavuma. Sifa zako zinavuma. Sifa zako zinavuma. Sifa zako zinavuma. Kushoto kulia, jina la Yesu livume. Kushoto kulia, jina la Yesu livume. Kushoto kulia, kwenda juu chini,
jina la Yesu livume. Embu tunasema jina la Yesu livume. Tunasema leo jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Shangilia Bwana. Sema jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ambia jirani power. Hey. Haleluya. Sema amen. Ambia jirani haujapotea. Tumesema this service is among the most powerful service in where? Sema amen. So wakihesabu the most powerful 10 services, we are there. Oh yes. Wakihesabu 5, the most powerful, we are there. Oh yes. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Waja usitujaribu. Utatuletea majaribu. Hii gari itaenda mpaka jioni. Waja hiyo maneno. Sema amen. Ambia jirani keti kwa kiti kwa jina la Bwana. Tupigie waimbaji makofi. Hallelujah. So tuwapigie makofi, wanafanya kazi mzuri. Sema amen. Let me tell you one thing. The advantage of our praise team, hawakuji kutumbuisha watu, wanakuja kusifu Bwana. Sema amen. Hallelujah. Kuna watu nilikuwa mahali miaka kadhaa na miaka ingine na hata mwaka huu. Sema amen. Wanaimba sana, lakini hakuna breakthrough. Kumekauka kama kangumu. Sema amen. So pia ukiona watu wanaimba na breakthrough inapatikana, unawapigia makofi. Tuwaongeze makofi kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Amen, amen. Hallelujah. Tunashukuru Bwana, Mungu wetu ni mwema. Na tunataka kusikia neno la Bwana. Naitwa vile mumesikia. Sinasikia ngo anasema vile mumesikia. Naitwa Pastor Ben na nimeokoka Yesu ni Bwana. Sema amen. Nisikia mwingine akiniuliza hiyo jina lingine sisamangi, hiyo jina lingine ni Opanda. Hallelujah. Vile naonanga ikiwa na utukufu mwingi sitakangi kuitaja sana. Hii ni Opanda. Amen. Na tunashukuru Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu wale watu wetu wako online. Transformation World TV iko live. Sema amen. Na kuna watu wanatuwatch kutoka Ambassador. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Wengine wako Canada. Sema amen. Wengine wako Zambia. Siwaongezee makofi kwa jina la Yesu. Sema amen. Ambia jirani tunasonga mataifa. Hatujatumwa Embu, tumetumwa kwa mataifa. Wewe kama umetumwa Embu umekosea kukuja hapa. Tumetumwa kwa mataifa. Sema amen. Lakini hii ndio base. Ambia jirani hii ndio base. Hallelujah. Hii ndio base ya kutupeleka kwa mataifa. Ukimalizana na Uganda unarudi kwa base. Unaenda South Africa, ukimaliza unarudi kwa base. Sema amen. Tunaingia Canada, tukimaliza tunarudi kwa base. So tayari kuna watu wameanza kwenda. Hiyo utaelewa baadaye. Tayari kuna watu wameanza kwenda. Wakimaliza mission watarudi kwa base. Ambia jirani hii utaelewa baadaye. Sibidishi hapo. Sema amen. Hallelujah. Ambia jirani the danger of sleeping. Hallelujah. The danger of sleeping. Amen, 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 amen. The danger of sleeping. Hallelujah. Na sleeping ni mzuri. Amen. Hata leo kila mtu amelala. Kama hukulala sema amen tusikie. Kila mtu amengorota vibaya sana leo. Kwanza mwingine ameota akionana na mapunda. Mwingine ameota akisalimiana na president akiwa amelala. Akiamka anapata hakuna president hapo. Bwana asifiwe sana. So kila mtu amelala na kila mtu ni fani wa kulala. Amen. But there is danger of sleeping. Sema amen. Unaweza lala na Mswahili anasema usiamshe yule amelala. Kwa sababu wewe ndio utalala. Anaweza kuwa amelala kabisa arudi. Na wewe unamwamsha wewe ndio uende kabisa. Lakini na sisi tunasema kwa mambo ya Mungu mwenye amelala aamushwe. Aendelee na safari. Sema amen. Elijah amekaa kwa mti, anaambia Mungu sasa unaona mimi nimetaka kumalizwa na hii mtu.
Bwana asifiwe sana. Jezebel amemkimbisha. Naye malaika anakuja na mkate, ambia Bwana, safari ni mrefu, acha kulala, kula hii mkate twende. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, ukilala nitakuamsha. Hallelujah. The danger of sleeping. Tuko na mission Mungu ametupatia ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Na hiyo mission lazima tukamilishe. Lakini kuna kitu kinaitwa danger of sleeping, inakuja, inakuletea danger, inakuhijack. Hallelujah. Au timizi yale Mungu alikuwa anataka. Sasa angalia, Elijah ni mzuri. Na ni nabii powerful kuliko upande na mbali sana. Lakini amelala. Anasema Bwana, let my soul rest in peace. Ambia wewe wacha hiyo maneno. You rest in peace wapi? Amuka ukule mkate uende. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anaambia Mungu take my soul, unaambia Mungu namna gani? Ni danger imeonekana. Sema amen. So leo nataka tuangalie danger of sleeping. Hallelujah. I will not sleep again. Sema amen. Mimi sitalala tena. Maana Judges 16. Msomaji angalia Judges 16. We are there. Amen. Tukawane hii mkate Bwana ametupatia leo. Kila mtu akule tozi yake. So it depend. Wewe kama unakulanga tozi moja, wewe chukua hiyo tozi moja. Mwenye kulanga 5, mwenye anataka hata mkate yote, Mungu anakupea tu. Amen. Fikiria Kevo amepata Judges 16. Amen. Judges 16, soma verse number 1. Judges 16 verse number 1. Now Samson went to Gaza and saw a harlot there and went into her. When the Gazitites were told Samson has come here, they surrounded the place and lay in wait for him all night at the gate of the city. They were quiet all night, saying, in the morning when it is daylight, we will kill him. And Samson lay low till midnight. Then he arose at the midnight, took hold of the doors of the gates of the city, and the 2 gateposts, pulled them up, bar and all, but them on his shoulders, and carried them to the top of the hill and that faces Hebron. Afterward, it happened that he loved a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. And the Lord of Philistines came up to her and said to her, entice him and find out where his great strength lies. Amen. Ngoja. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Huyu ni Samsoni. Ako na power, ako na uwezo, ametabiriwa, alionwa kabla azaliwe. Bwana asifiwe sana. Na ni mtu wa maana sana. Amen. Sasa amesaliwa. Bible inasema Samson akiwa amesaliwa ako very powerful, ako na nguvu. Sema amen. Na Bible inasema chapter 15, huyu Samson alishika mbwera 300 na akafunganisha mikia, si ndio? Kushika mbwera mnaita aje mbwera kwa ile lugha ya Kiebrania? Mbwera kwa ile lugha ya hiyo mbwe hiyo. Akashika hizo mbwe. Bwana asifiwe sana. Ambaye jirani akashika mbwe 300. Sisi tunasema mabwe. Yeye anasema mbwe, sisi tunasema mabwe. Akashika mabwe 300. Sema amen. Ambia jirani mabwe. Hiyo najua itaingia. Hallelujah. So akashika mabwe 300, akafunganisha mikia. Akaasha moto, akaambia mabwe kwa ngano ya Filisti. Na mabwe ikachoma mangano ya Filisti na ikaenda. Bwana asifiwe sana. So huyu ni mtu ako na nguvu. Ako na uwezo. Bwana asifiwe sana. Kama unaweza shika wanyama kama hao, ni nini inaweza mzuilia? Hakuna. Kama anaweza shika mbwa 300, simba haiwezi nizuilia. Itakuzuilia aje? Simba moja. Wewe imagine mbwa 300 wakuzunguke hivi umeisha. Lakini alishika wote. So simba sio kitu kwake, maana kuna nguvu ako nazo. Sema amen. Chapter 16 Bible inasema akaenda Gaza. Kule kuna pigano saa hii. Sio kama wamemaliza ama wanaelekea kumaliza, lakini hawataimaliza hao. Ni Yesu atakuja kumaliza hiyo maneno. Bwana asifiwe sana. So Bible inasema akaingia huko. Na wakati akaingia huko akakutana na a prostitute. Bwana asifiwe sana. Huko Kaaba wakapatana na huko. Bwana asifiwe sana. Wakaenda wakanua nyama wakakula saa moja na mzere.
wakasikia mzuri, wakasema na huku ni kuzuri sana. Kahaba akaambia Samson, wewe bwana, ni usiku, lala huku, utaondoka asubuhi. Bwana asifiwe sana. Na wakati alienda kulala huko, Bible inasema Wafilisti wakajua, amen, the dangerous man ameingia kwa kijiji yetu na ni lazima tudili na yeye. Bwana asifiwe sana. Bible inasema wakaenda wakasunguka yeye eneo alikuwa, lakini usiku wa manane akaamuka. Walikuwa wanafikiri atatoka asubuhi. Najua acha tuache hiyo maneno. Bwana asifiwe sana. Unajua mikora zinamalizanga kazi saa 10, saa 9, saa 11. Sasa walikuwa wanajua hii mkora imeingia pale, wacha tuingoje hii masaa. Amen. Na kama ushaenda kwa mtu ukamtembelea, kama wewe ni kijana ukatoka saa 6, saa 10, Mungu akusamehe na kutakase. Sema amen. Sasa huyu amelala huko. Na ndio huyo kaamka usiku akaambia kahaba, lazima nifike nyumbani kabisa. Ni wazazi wangu wananingojea. We have a deal tomorrow. Lazima niingie nyumbani. Akaamka. Akapata kwenye lango gate imefungwa, iko na magufuli. Hata kushinda kuulizana, "Watchman yako wapi?" Yeye alingoa tu na akaenda nayo. Bwana asifiwe sana. Hiyo mtu ni hatari sana. Hebu fikiria hiyo mtu. Naona yetu mikora ilibeba. Na zinasaidiana, hiyo mikora inakuja kusaidiana hapa. Inangoa ile gate. Waje wangoe ambao tuone. Na wanangoaga maisha yao. Bwana asifiwe sana. Ndio hiyo wanakuja wanangoa maisha yao. Waje wangoe tu. Ile siku wataisha, watakuja hapa wakipiga magoti. Wasema, "Pastor, mtuombe, sisi tumeisha." Lakini haina shida. Waje Mungu adili na wao polepole. Sasa Samson amengoa gate ya chuma. Amen. Ile gate kubwa akaenda akaitupa kwa mlima. Kwani mtu naye ilikuwa na nguvu namna gani? Bwana asifiwe sana. Maana kuna Roho Mtakatifu, si ndio? Akona nguvu za kiroho, akona nguvu za kimwili. Sikiweko pamoja, hiyo kitu imeenda. Bwana asifiwe sana. So Bible inasema yeye alipoibeba na hata hakuona kama kulikuwa na watu walikuwa wamemzingira. Yeye hata hakushughulika na hiyo. Yeye alichomoka na gate. Wewe utaona mtu amechomoka na gate, usimame hapo mungoje. Hata mumesimama hapo mnasema upanda akitokelezea leo tunaua. Na upanda anatoka ameinua gate. Utasimama hapo, ile mbio utaenda. Hata si ile ya kusema mguni ponye, ni kusema maisha yangu ndio naokoa. So Bible inasema akafanya namna hiyo na akaenda. Wakashtuka wakashindwa, hii mtu kwani iko na nguvu namna gani? Bwana asifiwe sana. So Bible inasema Shidari amelala na akaenda. Hatujaona danger. Lakini Bible inasema tena akaenda, si ndio? Akakutana na mwingine Delilah, akampenda kuliko jana. Akasema sasa huyu ndio finish. Bwana asifiwe sana. Na wakaanza kupanga maneno. Sema amen. Ambia jirani wakaanza kupanga maneno. Ambia jirani aongee. Mwambie wakaanza kupanga maneno. Na kama umegeti na mtu mwenye aongee, toka hapo. Hizi vitu zinataka watu. Wale wanaongeanga msonge mbele. Sema amen. Hii roho iko na watu wengi na iongee, na ile inaongea ina watu wengi. Sema amen. Hebu pande tupigie Yesu makofi. Makofi mko sawa. So tukisema amen nyinyi mpigenge makofi. Maana pande ya makofi hawa wako sawa. Pande tuseme amen. Si unasikia? Nyinyi mtakuwa mnapiga makofi, hawa wanasema amen. Na tunasonga tu. Na yote Yesu ni Bwana. Amen. So Bible inasema, kwani wamesahau kupiga makofi? Bible inasema wakati alienda kule na wakatest yeye, wakaambia Delilah, nataka tujue hii mwanaume nguvu yake iko wapi. Bembeleza yeye. Bwana asifiwe sana. Mpaka akwambie. Tuko verse ngapi? Haya. Verse 5. Songa mbele. And the lords of the Philistines came up to her and said to her, entice him and find out where his great strength lies. Find out where is what? Is strength. Bwana asifiwe sana. Shetani kabla akufikie, akujangi vile unafikiria. Sema amen. Anatafuta, anajua na huyu wangeshi ni hatari sana. Lazima tujue source yake iko wapi. Sema amen. Anaanza kudili na hiyo. Hallelujah. Na kudili na hiyo unaanza kuisha polepole.
pole. Sasa ndio huyo wameshaanza kufanya hiyo procedure. Tuende mbele. Entice him and find out where his great strength lies, and by what means we may empower him, that we may bind him and to afflict him, and every one of us will give you 1,100 pieces of silver. Umesikia mpaka kuna kulipwa. So Delilah said to Samson, please tell me where your great strength lies, and with what you may be bound to afflict you. And Samson said to her, if thou bind me with 7 fresh bowstrings, not yet dried, then I shall become weak and be like any other man. Amen. Bwana asifiwe sana. Akamdanganya. Kamwambia mimi nikifungwa na kamba 7 na zile mpya mzuri. Siwezi kata. Bwana asifiwe sana. Na wakamfunga. Wakafunga vizuri na wakaongeza kabisa. Na wakakaza kabisa, wakasema kwisha. Wakamshtua. Wewe umepatikana. Jamaa ikaamuka kama simba, wakasikia tu kaka zimeanguka, akashindwa hii mtu. Ni nini shida? Bwana asifiwe sana. So soma verse 19. Verse 19. Then she lulled him to sleep on her knees, and called for a man and had him shave off the 7 locks of his head. Then she began to torment him, and his strength left him. And she said, the Philistines are upon you, Samson. So he awoke from his sleep and said, I will go out as before at other times and shake myself free. But he did not know that the Lord had departed from him. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unasikia maneno vizuri? Wakati Samson amepembelezwa na hii madamu, akampembeleza mpaka akamwambia, mimi hii nywele sijainyolewa tangu nizaliwe, na ikinyolewa namna hii basi mimi nimemalizwa. Unaweza Samson anafikiria ndio kamempenda sana. Wacha nikuambie, shetani anatumianga njia zile mzuri. Wewe unaona sasa hii nisipokimbia na hii hakuna baraka nyingine nitawahi kutana nayo. Sema amen. Nisipofanya hii mimi yangu itaisha leo. Sasa wewe unaamka, unajikaza, unafuata njia za shetani ama zile zinea za kishetani, unapatikana. So Samson amesema, after amesema, Delilah alimake sure amempembeleza kama katoto mpaka kakalala. Yaani umpembelezo mpaka ulale kwa miguu ya mtu. Mimi mtu mzima namna hii. Ambia jirani the danger of sleeping. Hallelujah. Samson alikuwa mtu mkubwa, akapembelezwa. Zile nyimbo zinaimbiwanga watoto, la mtoto la mama ameenda embu kununua samaki na atakuja akiwa na peremende. Mpaka Samson akalala. Bwana asifiwe sana. Zile nyimbo zote za lullaby, Samson akaimbiwa mpaka akalala. Sasa alipolala, sema amen, Delilah akasema amelala, mtu akuje hapa, na wakanyoa nywele wakamaliza. Na Bible inasema walipomaliza wakamshtua, akamwambia Wafilisti ndio Samson. Akamuka akaruka juu, akasema wako wapi? Akapata hata amekuwa wiki, hata ana chochote, akashindwa ni nini. Akashikwa tu kama mtu mwenye yani kama walikuwa wanashika kuku, wakamshika namna hiyo. Amen. So the danger of sleeping, wakati umelala nguvu zinaisha. Sema amen. Wakati alilala alipoteza nguvu. Amen. Ambia jirani ukilala unapoteza nguvu. Hallelujah. Wakati alilala nguvu ziliisha. Spiritual power ile Mungu alikuwa amempatia, alipata Mungu amemuondokea. Sema amen. That's why unapata mtu anakuuliza, pastor, nilikuwa muombezi sana, sijui kunena namna gani. Hallelujah. Wakati naanza kuomba dakika 2, 3, 5 nasikia kichwa ni ngumu, imekuwa mzito, mpaka nasema waje nilale kidogo. Akilala kidogo anaamka saa 6. Anasema nasi kuomba kwa jina la Baba, la Mwana na la Mtakatifu nimeomba. Amen. Bwana nivunike. Na anaendelea kungorota. Anasema ameomba. So hiyo kulala shetani ameingia. Anataka kukunyang'anya zile nguvu umepewa na Mungu. Sema amen. Sasa Samson amekuwa wiki, ameshindwa kukamatana na Wafilisti. Zile nguvu alikuwa nazo za kukata kamba 7 mpya aziko. Amekuwa sasa ni kama kiwete, hawezi fanya chochote. Yule Samson alikuwa na nguvu, kiendelea Bible inasema wakamtopoa mpaka macho.
mtu mwenye alikuwa na nguvu. Sema amen. The danger of sleeping, utapoteza spiritual power. Sema amen. Ambia jirani, the danger of sleeping, utapoteza spiritual power. Hallelujah. Utarudi mtu wa kawaida. Yaani uko na bunduki lakini haina risasi. You are praying, you can pray 1 hour lakini haifanyi chochote. Hallelujah. There was a meeting tulikuwa. Kuna one of the bishops wa hii Kenya mzuri sana. Alikuwa kwa hiyo mkutano. Ilikuwa prayers. Akasema kuna watu wako hapa wameomba over 10 years lakini nothing has happened. Kujeni hapa. Nilishtuka sana. Watu walijaa hapo mbele mpaka nikauliza Mungu. Yaani Mungu hao watu waliomba 10 years na hata wewe Mungu ulikuwa wapi? 10 years huku unawasikia? 10 years. Sababu gani? Hawana authority, wamenyang'anywa. Sema amen. Sasa ni kama tu kaumbwa kadogo kanabweka kwa sababu kalisikia mama yake amebweka asubuhi mtu akikuja. Hata akanasimama hapo kanabweka pwe unaambia toka hapa na unaingia. Bwana asifiwe sana. So wakati umenyang'anywa spiritual power, unabaki tu kaumbwa kadogo kanabweka tu. Lakini shetani anajua hata upweke mara 100 ngapi hautanishtua. Amen. Na hapo ndio Kristo tumefika. Unapata mtu anabweka kanisani, anapiga maombi 2 hours, ana worship Mungu, anasoma neno, lakini anashindwa ni nini inafanyika. Ukimuuliza umwambie, na leo tulisikia kwa church kulikuwa na breakthrough. Anakuuliza hiyo breakthrough inakaanga namna gani? Sema amen. Ambia jirani, the danger of sleeping, utaanza kubweka tu. Bwana asifiwe sana. Sasa akaanza kubweka tu. Maana amenyang'anywa kila kitu. Hana uwezo. Sema amen. Hallelujah. Bible inasema ameambiwa ndio wanakuja. Akaamuka. Lakini hata asense hakuna nywele kwa kichwa. Asense. Sema amen. Danger of sleeping. You will lose discerning spirit. Amen. You will not be able to discern things. Mambo itakuwa inafanyika, inaenda, unashtuka unajiuliza, kwani ilifanyika saa ngapi? Kwani sasa kutoka leo I will be praying. Unaanza ni makanda, ni mavuna, shamba la papa maura. Papa. Umenyamaza tena. Siku 2 3 tena kitu kinafanyika. Unashindwa hii imetokelezea wapi? Kwa sababu discerning spirit hakuna. Bwana asifiwe sana. Wakati umelala, shetani anaipa discerning spirit. Sema amen. Unabaki hapo. Ulikuwa unadiscern mambo, ulikuwa unaona maneno, ulikuwa unaona mambo vile iko, lakini unaanza kukaa unaona mambo, yani unashindwa siku hizi niko duniani, niko church ama niko wapi? Na ukicheza anakupatia discerning spirit yake, maana ako nayo. Hallelujah. Tunaona mtu ameingia kanisani. Na mtu anaingia kanisani anasema ana mgeni anaomba analeva. Hiyo kanisa nimeona kuna kitu. Pastor kuna kitu nataka kukuambia. Pastor anamuuliza kuna nini? Hiyo kanisa nimeona hapo kwa madhabahu kama kuna manyoka, kuna nini, unashindwa. Manyoka imekuja kanisani kufanya nini? Shetani alikuibia ile. Ilikuwa ina discern. Sema amen. Amekupatia ya kuharibu. Hallelujah. Uliza jirani, discerning spirit wako alienda wapi? Sema amen. Si ndio? Ati discerning spirit ni adisiwa kila mtu. Hakuna kitu kama hiyo. Utakuwa unatembea kwa giza. Mzee Bwana asifiwe. Ati ni wa pastors peke yao. Ulisikia wapi? Utembeanga kwa giza ukisema ni pastors peke yake. Hallelujah. Unastahili kuwa unaona mambo. Sema amen. Juzi kuna kitu niliona na nikapigia mzee. Nikamwambia mzee kuna kitu nimeona na sio mzuri. Na nikamwelezea. Kaniambia tuombe. Kamwambia tuombe na jioni naweka simu pesa 1 hour prayers. Nyinyi mnaomba huko na mimi naomba na simu na ninawaongoza tukisonga mbele. Na tunafanya those prayers na ikakuwa mzuri sana. Wacha nikuambie. After 2 days hiyo kitu ikakuja backfire. Nilijiuliza nikasema yani ningekuwa citizen kile kingefanyika huko kingekuwa kibaya sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The danger of sleeping. Discerning spirit anaenda. Power inaenda. Ukisoma Isaiah that what? 39. Hallelujah. Kalia Isaiah 39. Hallelujah. Kuna kitu iko hapo inasema maneno mazuri. Ezekia akiwa mgonjwa in chapter
38, 39, mfalme wa Babiloni ametuma jeshi na watu, endeni pelekee hii Hezekia, mpelekee hii, alafu mwambie pole, mfalme amesema pole kwa hiyo magonjwa ulikuwa umekojeka, lakini umepona, tunashukuru Bwana. Na mfalme akamwambia na mpembeleze, sema amen, mpaka aende waonyeshe treasury yake iko namna gani, store yake iko namna gani. Na Bible inasema wakakuja wakamuongelesha, na Ezekiel akaona yani mfalme ameleta mpaka mbuzi, ameleta mpaka huyo mfalme ni wa dhamana sana. Halafu kujeni hapa ndio tunawekanga mchele yetu tunawekanga hapa, hii ndio tunawekanga hii, na hapa ndio tunawekanga namna hii, na hapa ndio tunawekanga namna hii. Sema amen. Na ikawekwa namna hiyo. Bible inasema within shortest time baraka ikaandikwa zinakujiwa. Bwana asifiwe sana. Zinakujiwa. Na Bible inasema the prophet, I think ni Isaiah, akaenda akamwambia, wewe umefanya kitu ya upuzi sana. Kwa nini umeenda kuonyesha mfalme store yako na vitu zako? Zitakujiwa. Bwana asifiwe sana. Na zilikujiwa kwa sababu ameonyeshana kila kitu. Sasa wakatafuta the weak point ya mfalme ni gani. Sasa wale wakikuja walikuwa wanajua mfalme weak point yake ni hii. So tukitaka kummaliza nguvu, tutumie hapa, tutamaliza nguvu na tumnyang'anye kila kitu. Bwana asifiwe sana. That's why unapata wakati ulikuwa mdogo sana, kuna watu baba yako ama mama yako alikuwa anakuambia, sitaki kukuona ukitembea na Njeri. Si namna hiyo? Sitaki kuona ukitembea na mtu fulani. Na wewe unakasirika. Unaona huyu msasi amenikazia maisha. Si amekukazia maisha. Anaona mbele, wewe unaona hapa. Sema amen. Na wakati walimalisha wakaenda, na pia akakuja akamwambia, na ilikuja namna hiyo. Kwa sababu yeye ndiye alionyesha. Na wakatafuta weak point yake. Sema amen. The danger of sleep. Wakati umelala katika kazi ya Mungu, shetani anatafuta weakness yako, anakumaliza. Bwana asifiwe sana. Anamaliza akijua wewe umeitwa kwa uombezi, na wakati umeomba ndio kuna penya, anakuja kukata hizo laini na anatafuta njia zote akumalize kuomba. Kuna mwingine naye akisoma neno anaamuka na revelation. Bwana asifiwe sana. Ana make sure unakuwa na uzito. Yani hata ukiangalia Bible hivi unashindwa, anakupea mambo mingi. You have no time with the Bible. Hallelujah. Hata ukijaribu wakati unakutana na Bible umechoka, au ukianza kusoma hivi unasikia hapana, hii kitu nitasoma kesho. Bwana asifiwe sana. Anaanza kukudrive away. Sema amen. Wakati umeona siku mbili zimeisha kama hujasoma Bible, ambie jirani uko kwa danger. Hallelujah. Siku mbili zimeisha hujasoma Bible, lakini kila siku saa moja unaojingi ile kitu inaitwa neema. Neema vitu gani? Hiyo. Lakini sasa hiyo mwezi niambie sababu mmeokoka kabisa. Lakini hiyo neema. Sema amen. Watu wanawoji hiyo neema. Na nakwambia siku nyingine niliona mama mwingine amenipita mbio. Kitoka Nikonge na nilikuwa namjua, nikaita jina. Akashtua, nikamuuliza wewe ni nini? Akaniambia kipindi ishapita dakika 5 bwana. Tutaongea kesho. Akakimbia kwenda kuoji kipindi. Lakini kwa uchache anaendanga amechelewa. Lakini kipindi haisi pita dakika. Ambia jirani wacha hiyo maneno. Danger of sleeping. Nguvu unanyang'anywa. Hallelujah. Ulikuwa na designing inaenda, unabaki hapo. Ya tatu yenye unanyang'anywa, sensitivity inaenda. Ulikuwa una sense au sense. Yani designing spirit imeenda, sensitivity ya Samson imeenda, hata sense hakuna nywele. Yani ana ako hapo tu. Bwana asifiwe sana. Wakristo, Bwana atusaidie. Sema amen. Bwana atusaidie. Tuache kulala katika kingdom yake. Kuna mandate kubwa sana Mungu anataka ufanye. Kuna kazi kubwa umepewa na Mungu kufanya hapa duniani. Sio hembu peke yake. Sema amen. Mungu anataka ufanye hiyo kitu. Lakini wakati shetani anajua ya kwamba wewe ndio umetumwa kwa sababu ya transformation well, anaanza kukutafutia vile atakuondoa. Hallelujah. Sasa wewe unatoka kama hujatimiza mapenzi ya Bwana. Inua mkono wako, sema nitatimiza mapenzi ya Bwana. Hallelujah. Rudia, sema nitatimiza mapenzi ya Bwana. Hallelujah. Ukiongea na watu jua vile unaongea na watu. Ezekia hakujua hapa ni mtego iko hapa. Yeye amelala spiritually, haelewi. Wanaongea tu lakini spiritually hayuko. Yani I'm saying this. Tunaweza ongea na wewe sana. Tunaweza soma neno sana.
tunaweza omba sana, lakini wewe hauko hapo. Haleluya. Yaani sasa tunasema mambo ya Ezekiel, na kuna mwingine anasema hiyo githeri yangu itaiva kweli, nitapata imeungua. Yaani huyo mtu amelala kiroho. Sema amen. Ambia jirani amuka. Haleluya. Prophet akiwa amekaa kule alikuwa akadisani kuna kitu mbaya kwa anga. Akajiuliza iko wapi? Akaanza kuomba. Bwana akamuonyesha mfalme ametumana na nyinyi mko kwa shida nyinyi. Akachomoka kwenda kwa mfalme, akapata wameenda, akamuuliza we, kuna wageni wamekuwa hapa saa hii akina nani? Ndiye akamuelezea wamekuja kufanya nini? Akamwambia alikuwa amekuja kuniambia pole, hata hawakuwa na maneno, hawakuwa na shida, hata tumeenda pale wakaona zile mbuzi tuko nazo. Akaambia kumbavu wewe, ni nini umefanya hiyo? Umekosa sana. Bwana asifiwe sana. Akaambia hata huyo mke wako atakujiwa. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Sasa wakati umelala, power inaenda. Mfalme amenyang'anywa. Maana hana authority, hana nguvu, washapata weakness yake, wanajua ako na bunduki 10. So tukikuja na bunduki 200, hata hawezi stahimili hata sekunde 2. Bwana asifiwe sana. So Bwana atusaidie. Sema amen. Wakati umelala, destiny yako hautaifikia. Hallelujah. Hauwezi fikia destiny yako. Ukilala spiritually, destiny yako hautaiona. Amen. Na wakati umelala, shetani anatuma the spirit of destruction, inaingia. Na ikiingia inakumaliza polepole, inakumaliza polepole, inakumaliza polepole mpaka unaisha. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ni lazima ujue wewe ni Mkristo na tumesaliwa kwa hii dunia ambayo iko na falme nyingi. Kuna falme ya shetani na kuna zingine zilitokelezea. Bwana asifiwe sana. Na zote zinafanya kazi. Na zote zinapinga tu agenda moja ya Mungu. Hallelujah. Na wewe ndio uko kwa hiyo agenda ya Mungu. Sema amen. Ambia jirani waache kulala katika kingdom ya Mungu. Hallelujah. Mungu anakuhitaji. Mungu anataka kukutumia. Hallelujah. Mungu anataka kufanya mambo makubwa kupitia wewe. Tusishinde tukisema ati hakuna manabii. Manabii wako na wako chache wamekaa huku nyuma. Hallelujah. Nyinyi ndio manabii wakubwa nyinyi. Nyinyi ndio manabii wakubwa nyinyi. Maapostoli wamekaa hapa. Hakuna apostoli wako huku. Maapostoli wako hapa. Lakini kulala wamelala. Bwana asifiwe sana. Kanisa imejaa na mapasta, imejaa na wainjilisti, lakini wamekaa nyuma. Bible inasema in the book of John chapter 4 verse number 23, God is looking for a worshiper. Kwa nini anatafuta worshiper? Wamekaa huko nyuma wamelala. Hallelujah. Mungu anatafuta wale watamwabudu kwa roho na kweli, lakini wale watafanya hivyo wamelala. Ambia jirani amka. Hallelujah. Hallelujah. Kuna kitu niliona mahali, kuna msichana alikuwa muombezi sana, very powerful. Na maisha yake ilikuwa ni uombezi. Na hata akitaka kupenya ni kuomba. Hallelujah. Na akiingia mahali anga imekataa, lazima ikuamuke. Shetani akapanga deal. Wakauliza huyo madamu, tutamfanya nini? Maana amefanya kijiji imebadilika. Town mzima imebadilika. Tutafanya namna gani? Bwana asifiwe sana. Sikiza. Shetani akapanga mambo yake. Na akatuma the spirit of destruction. Akamwambia kwanza, enda umake sure huyo madam hayuko attentive kwa kile kitu anafanya. Akitaka kupanga hii, wewe mpangie hii. Akitaka kufanya hii, wewe mfanyishe hii. Bwana asifiwe sana. Na wakati madamu anataka kuingia kuomba. Ameomba, anasikia kuna upenyo. Simu inaanza kulia. Kuangalia hivi anaona, hii lazima nichukue. Wameinterrupt hiyo line alikuwa anafanya. Shetani anafurahia, anasema basi tumemkata. So tuanze kutumia hiyo sana, tukitafuta njia nyingine. Maana akiomba kuna moto inatoka. Na sasa tumejua na yeye akipikiwa simu lazima ashike hiyo simu basi. So the spirit of destruction ikaingia, ikaanza kusumbua. Inampeleka pande hii, inamrudisha pande hii. Mwenye alikuwa muombezi alienda akipoa. Na akapoa. Mwenye alikuwa anakonga ndimi tu akapoa. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kinatoka hapo, amepoa. Anasikia, nasikia kuomba in the spirit. Na sijui anakaa chini. Anasema, Baba katika jina la Yesu, ninatangaza leo
ninapoanza hii maombi, achilia Roho Mtakatifu. Akianza kuomba tu anazimwa, anapewa uzingizi, amezima. Anaamka na nilikuwa naomba until Mungu alituma mama mwingine akamwambia, nataka uombee sister fulani, na waje nikuonyeshe ile maisha anapitia. Mungu akaonyesha yule sister. Sister akashangaa, akashindwa, mtu mwenye alikuwa muombezi amefika hapa level. Ile siku walikutana, akampima, akapata huyu hata hayuko huko. Ni mastori, mlikuwa mnafika hapo, anakuambia sister, tuombe. Yaani umemtembelea anakuambia tuombe. Lakini huyu wakati alienda, na umekuwa wapi? So long. Mastori zikaanza. Huyu akaona, na Roho Mtakatifu aliniambia kitu. Na akaanza kumuombea. Wakati alikuwa anamuombea, madamu akiwa ameketi in the spirit, maana amefungwa spiritually. Ile maombi alikuwa anaomba hawezi, amefungwa. Na hawezi kata hiyo kamba. Samson amefungwa na kamba 7 mpya amekata. Sababu ako na nguvu za Roho. Sema amen. Huyo amefungwa na amekosa nguvu. In the spiritual realm. Anatembea huku duniani lakini alikufa, hayuko. So, madamu akaanza kuomba. Roho Mungu akaanza kumwonyesha, angalia nyororo zimeanza kukatika. Akaongeza. Huyo madamu penye alikuwa akasikia kuomba. Akaanza kuomba na akalipuka. Amen. Wakati alilipuka, ile shetani alikuwa pale na ile roho ilikuwa imetua pale, zikapotea. Sikajiuliza hii moto imetoka wapi tena? Alikuwa ameishiwa, moto imetoka wapi? Wakaanza kutafuta chanzo ya hiyo moto imetoka wapi. Bwana asifiwe sana. So, wakiwa wanatafuta, Mungu akaambia huyo sister, endelea kumuombea na ende umuongeleshe. Anamuongelesha asikii. Tena akakuja akamatwa, maana amelala. Maana aliomba siku 2-3 akiwa powerful. Tena akakamatwa. Akasikia kuomba tena kumekuwa kugumu. Bwana asifiwe sana. Madamu akaambiwa na Roho Mtakatifu, enda tena. Na wakaomba. Wakati anaomba kwa nyumba yake, madamu anaanza kupata nguvu. Anasikia kuomba. Analipuka na konga 3 hours. The more huyu anaendelea kuomba, the more huyu anakuwa activated. Sema amen. Hallelujah. Fungua Matthew 13. Hallelujah. What am I saying? Wakati wewe ni muombezi, shikilia hiyo. Sema amen. Wewe unasoma neno, shikilia. Soma neno, omba. Make sure unaomba, unasoma neno. Hallelujah. Unafanya fellowship. Ukikutana na mtu hivi, una make sure Bwana asifiwe imeingia ndani ya mind yake. Hallelujah. Sio kumwambia wewe mweka, wewe ulilala. Bwana asifiwe sana. Kutana naye mwambie Bwana asifiwe. Mimi nasalimianga wengine hata hawajaiokoka. Na kutana naye hata kama ameniita na ni nani, namwambia Bwana asifiwe. Anasema hivyo. Namwambia sio hivyo, sema amen. Bwana asifiwe sana. Mwingine kamwambia Bwana asifiwe na ni landlord. Alikuja hapo, alikuwa na kagezi hapo kwa plot. Nikamwambia Bwana asifiwe. Akasema namna hiyo. Nikamwambia hakuna kitu kama hiyo. Sema amen, sio namna hiyo. Nikamwambia na ndio maana mambo yanakusumbua kwa hii plot. Hautaki kujua Bwana asifiwe ni nini. Wewe unasema namna hiyo. Ama wewe unakutana na mtu kama huyo. Hakwambia namna hiyo. Lakini hata akisema namna hiyo, wacha asifiwe ingie ndani ya mind yake. Bwana asifiwe sana. Usilale. Usingoje pastor afanye crusade. Yaani crusade sio kwenda kusimama pale na tuseme haleluya, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha. Bible inasema this is the good news. Sema amen. Kila mtu apewe, hata akiwa kwa nyumba, hata akiwa kwa hoteli apewe the good news. Tusome. Verse number 1, tuende kazi. On the same day, Jesus went out of the house and sat by the sea, and great multitudes were gathered together to him, so that he got into a boat and sat, and the whole multitude stood on the shore. Uko Matthew 13 verse 3 now. Soma basi 24. Verse 24. Another parable he put forth to them, saying, the kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. Amen. But when the grain had sprouted and produced a crop,
Then the tares also appeared. So the servant of the owner came and said to him, Sir, did you not sow good seed in your field? How then does it have tares? He said to them, An enemy has done this. The servant said to him, Do you want us then to go and gather them up? But he said, No, lest while you are gather up the tares, you also uproot the wheat with them. Danger of sleeping. Sema amen. Distraction imeingi. Amepanda mbegu. Na akaenda akafanya namna gani? Akalala. Bible inasema na magugu ikapandwa na adui na akaiweka vizuri. Wakati zilimea zikamea zikiwa mingi. Akashangaa imetoka wapi? Akaambiwa wakati ulilala ndio ilipandwa. Sasa tufanye namna gani? Tungoe. Akamwambia hauwezi ngoa maana zinafanana. Waje zimee pamoja. Na hapo ndio tuko shida, Wakristo tuko na shida hapo. Tumelala mpaka tumefinywa. Wakati ilipandwa ikamea na ingine. Bible inasema usingoe, waje siendelee pamoja. Ukipanda mahindi na hiyo mahindi imee pamoja na ile mti inaitwa mnywamae. Sema amen. Blue gum, si ndio? Hiyo mahindi ita survive. Blue gum mizizi yake inaweza toka hapa ifike Sileti ikitafuta maji. Inapelekanga mizizi mbali sana. Hiyo hata isikiangi inaweza peleka mizizi mbali sana. Sasa wewe wakati umeweka mbegu, blue gum zimemea ndani, sinafinya hii mahindi yako. Mahindi yenye kwa Isaya kubwa inazaa kahindi kadogo. Unashangaa ni nini? Kwa sababu wakati ulilala. Sema amen. Kama uombe hiyo biashara, kama uombe hao watoto wako wakapandwa pamoja na hiyo magugu, zikamea, wakaanza kuvinywa. Kila siku pastor, hawa watoto tuwakumbuke, bishop, kumbuka hawa. Lakini umesahau wakati ulilala ndio hiyo magugu ilipandwa na ndio inawafinya. Maana Bible inasema mpaka vile zitakuwa kubwa ndio Yaani imagine magugu imepandwa kwa biashara yako. Mtaenda nayo tu. Hakuna kungoa. Ambie jirani waacha kulala. Hallelujah. The danger of sleeping. Distraction inaingia. Wakati umepanda, wakati umeamua kufanya kitu fulani na umeamua uko na pesa na umekataa kuiombea, distraction inaingia. Hiyo pesa inafanya kitu kingine. Hallelujah. Si unasikia hivyo? Wacha niwaambie. Kuna mzee ako na pesa. Anapanga kununua gari na anapanga kununua plot. Na kuambia abruptly magonjwa ilikuja ikafieka yote Kenyatta. Ikaishia Kenyatta. Iliishia huko Kenyatta. Maana alikuwa anasema pesa amepakisha kidogo ya kufikisha ya kununua plot. Na alikuwa anasema tumtafutie gari ya 700. Ako nayo kashi aenda nini? Hizo zingine ziko kwa banki ni za kufanya hiyo kazi nyingine. Wakati magonjwa ilikuja ilifieka pesa yote mpaka zikaanza kujangwa zingine. Why? Alikuwa na project akakataa kuiombea. Hallelujah. Shetani akapanda magugu zikamea zote. Akafinywa. Sema amen. Bwana asifiwe sana. So nataka nikuambie mpendwa ya kwamba wewe ni Mkristo na Mungu amekuweka hapa duniani with agenda. Sema amen. Umewekwa hapa with agenda. Na agenda ya Mungu lazima itimie. So ni wewe ujikakamue, usimame kwenye pengo. Maana Mungu anataka kutumia wewe. Hallelujah. Mungu anataka kutumia wewe. Hakuna mwingine anatumika na Mungu. Ni wewe unatumika na Mungu. Wakati Samson alishindwa, akalala kwa miguu ya Delilah, akanyolewa nywele, macho ilitoka. Distraction imeanza, macho hakuna. Bwana asifiwe sana. Akapelekwa kule kunakuwa na school games. Mnakumbuka zile school games wao tunaenda kitambo, alafu tarehe 26 ya December ni michezo zingine, sakule na basikeli ukiwa umesimama juu. Si vitu kama hizo. Kutembea kwa kampa, vitu vingine hata sieleweki huku duniani zilitoka wapi. Watu wanafanya tu, unashindwa huku ni duniani. Samson akaambiwa sasa wewe tuko na sherehe bwana. Na wewe ndio unatutumbuisha. Yaani Samson alikuwa anasema ainuliwe Bwana wa mabwana. Anaanza kuimba airini watata. Shindwe kwa jina la Bwana. Hallelujah. Mtu alikuwa anaimba pokea sifa Mungu anaimba muzina akitaka hebu mwana pembeza mtu muzina akitaka. Sasa huko ndiye ameenda.
Kasongo mumbali na ngai Kasongo yani ametolewa sema amen. Ambia jirani mwacha kulala. Wakati umelala na wewe ni worshiper, kesho unaanza kusema anguka nayo kafefe kasose maunenge anguka nayo. Sasa umekataa kusifu Yesu ni anguka nayo. Sema amen. That's why unapata mtu ni muimbaji, ni worshiper kanisani, lakini kwa simu yake ukiscroll kuna anguka nayo. Mimi na jana miraa kafefe kasose anguka nayo nini na nini. Ambia jirani wacha kulala. Maana wakati umelala utaanza na anguka nayo. Lakini wakati uko in the spirit kuna kitu haiwezi fanyika on your way, utasense, utadetect mapema. Sema amen. Discerning spirit itafanya kazi. Waambiwa shetani anapanga mpango ya kukumaliza. Na uulize roho wa Mungu tufanye namna gani? Akwambie fuata hapa. Hallelujah. Lakini wakati umelala, Samson amelala. Sasa kuna sherehe imeandaliwa na Wafilisti. Wanaambia Samson chukua ngoma. Sasa Samson anachukua ngoma. Anaanza dunia tunapita na kila kitu itabakia. Mpaka wanaangalia Waisraeli wanasema yule ndio Samson wetu. Yaani amekataa kusema Yesu anabadilisha dunia. Anasema dunia tunapita na kila kitu itabakia. Ambia jirani Mungu anisaidie kwa jina la Yesu. Hallelujah. Danger of sleeping. Magugu itapandwa. Biblia inasema mfalme akaletea watoto wawili, mtoto na mama wawili. Kesi ikakuwa kubwa. Huyo anaambiwa hii mtoto ni yangu, na wewe hii mtoto ni yangu. Mfalme akauliza mtoto ni wa nani? Kila mtu anasema ni wake. Akasema basi Bwana asifiwe sana, tufanye namna gani? Haleluya. Sasa nataka nichukue panga tukatanishe katikati. Mwingine aende huku na kiuno na miguu, naye mwingine aende na kifua na kichwa. Sisi sote tuko sawa. Mama mwingine akasema hapo sawa. Bwana asifiwe sana. Mfalme akajua hii mama mtoto si yake. Akachukua mtoto akapea mwenye mtoto. Lakini mwenye nani ako na shida? Mwenye mtoto. Maana wakati alilala ndio ubadilisho ulifanywa. Sema amen. Watu wengi tunabadilishiwa wakati tumelala. Wakati umelala kile Mungu alikuwa amekuahidia, kile Mungu alikuwa anataka kufanya, kile Mungu alikuwa anataka kudeposit kwa maisha yako inatolewa sababu umelala. Hallelujah. Huyu mama akapewa mtu mwenye amekufa. Pewa mtoto mwenye amekufa, huyu akapewa. Yani in that process, yani mtoto yangu amekufa wako ako hai. Na kuja nachukua mwenye ako hai na weka pande hii na kupea mwenye amekufa. Na bado umelala tu. Naomba leo utoke kwa ndoto katika jina la Bwana. Hallelujah. Na ndio maana kumekuwa na ibada fake huku duniani. Ibada ya kurudisha nyota unaitoa wapi? Tuko na ibada maalum Sunday. Tunarudishia watu nyota. Kwani wewe uliweka? Bwana asifiwe sana. Ni wewe uliweka hiyo nyota. Sema amen. Wacha kulala nyota yako isiibwe. Sema amen. Wakati uko ngangari. Hallelujah. Wakati uko ngangari, uko na nguvu za Mungu, uko na discerning spirit, distraction haiwezi ingia. Hallelujah. Na ujue distraction ikiingia inaingianga na death. Bible inasema John chapter 10 verse number 10 ya kwamba shetani anakuja kuiba, kuua na kuharibu. So wakati anajua you are more powerful spiritually, anatafuta njia ya kukunyamazisha, anatafuta njia ya kumaliza hiyo makali. Hiyo makali ikiisha, sasa yeye anakuja. Bible inasema kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Hallelujah. Sasa anaharibu maisha yako, anaua vipawa vyako, anaua ndoa yako, anaua kazi yako, anaharibu uhusiano wako na watu. Unabaki hapo kumtumikia. Hallelujah. Wacha nikuambie, na ndio maana Bible inasema na Yesu amekuja tuache kulala, tuwe na uzima teletele. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Bible inasema Yesu amekuja ndiposa tusilale, tumfuate, tuwe na uzima teletele. Lakini Bible inasema wengine wamelala. John chapter 1 verse number 12. Bible inasema Yesu alikuja kwa wengi, wengi wakamkataa. Lakini waliomkubali aliwapatia uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
Pigia Yesu makofi. Kwa nini walimkataa? Maana spiritually walikuwa wamelala. Hallelujah. Wakati mtu amelala spiritually, hata message mzuri upiriwe namna gani, nothing will happen. Hata mhubiri atoke wapi, nothing will happen. Wacha nikuambie, wakati mtu amelala spiritually, hata apostle mgani asimame hapa, hata apostle Paul mwenyewe akuja asimame hapa aseme receive, hauta receive, sababu umelala. Sema amen. Na ukilala vipawa zinaisha, kila kitu kinazimwa. Hallelujah. Nataka nikuambie, kutoka wiki hii, amuka kwa usingizi. Hallelujah. Maana utapandiwa magugu, utapandiwa vitu zenye hazieleweki. Amuka kwa usingizi. Hallelujah. Anda kutumikia Mungu. Jua ya kwamba Mungu amekuita na akona purpose na wewe. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka kutumia wewe kuokoa mataifa. Mungu anataka kutumia wewe wakamba wakombolewe. Sema amen. Mungu anataka kutumia wewe walio wakombolewe. Pigia Yesu makofi. Mungu anatumia wewe wajaliwa waokoke. Pigia Yesu makofi. Mungu anatumia wewe wa Maasai waokoke. Hallelujah. Naye shetani anajua, anakupatia weak point, anakuletea distraction. Unakuwa na kale kapepo kanaitwa pneumonia. Unasema mimi siwezi toka hapa. Mimi nikiingia Kajiado, pneumonia inapanda juu. Mimi nikiingia Meru, pressure itakuwa juu. Mimi nikifanya namna hii inanipata. Shetani amekuletea kwa kitu wakati ulikuwa umelala, ndiposa kazi ya Mungu isonge mbele. Nataka uamini Bwana leo akuondolea kwa kitu ukasimame tena. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Bible inasema hata mtu ikikatwa itamea tena. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Hata kama walikuwa wamekunyamazisha, hata kama walitumia njia zote, nataka uamini Bwana leo ya kwamba Bwana ndiye anakurejesha. Hallelujah. Au rejeshwe na pastor, nyota yako hairejeshwi na apostle, inarejeshwa na mwenyewe. Hallelujah. Amen. Nataka uamini Bwana leo ya kwamba vipawa zako zinafufuka. Hata mimi niko na gift moja peke yake. Ulisikia wapi? Hakuna. Hapana. Petro alikuwa preacher, very powerful, si ndio? Anasimama kidogo tu, watu 300 wanaokoka. Si unaona kuna kipawa? Na bado akiwa amelala, Bible inasema akatokelezwa. Maana Cornelius akatumana, si ndio? Aende aitwe Jopa, akuje awaombee wajazo Roho Mtakatifu. Bado kuna hiyo kipawa. Bible inasema Dorcas amekufa, watu wanalia, watu wanamoni. Bible inasema wakati Petro alitokelezea, akasema kwa jina la Yesu amuka, na akaamuka. Why? Akona hizo vipawa. Mtu asikudanganya tunazidi kuwa na kipawa moja. Hizi vipawa zote ni zetu. Hallelujah. Hizi vipawa zote ni za, na Mungu anataka kuzitumia. Akitumia wewe, simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Hallelujah. Bwana anataka kutumia hizi vipawa ndani yako. Nimekataa kulala kwa jina la Yesu. Wakati mtu amelala, magugu inapandwa, anakosa nguvu za kiroho, discerning spirit ya hakuna, sensitivity in the spirit ya hakuna, destruction inaingia, mpaka death inaingia. Wakati mtu amelala, mimi nimekataa kulala, sitalala tena, sitazuiliwa kwa jina la Yesu. Nataka kwa dakika 2 ambia Bwana, nimekataa kulala kwa jina la Yesu. Nimekataa kulala, mimi sitalala katika jina la Yesu. Ambia Bwana, sitalala kusoma neno, sitalala kuomba, sitalala kuingia fellowship, sitalala kwa mikesha kwa jina la Yesu. Kukiwa na kesha lazima nitaingia katika jina la Yesu. Nimekataa kulala kwa nyumba, nimekataa kulala spiritually. Kukiwa na kazi yako na hata kama haiko, I will be alert in the spirit in the name of Jesus. Inua sauti yako, ambia Bwana, nimekataa kulala kiroho
kwa jina la Yesu. Wengine hata walianguka wokovu lakini hawajui, maana wamelala. Bible inasema Samsoni amelala, wakati ameamuka anafikiria bado wako na nguvu, kumbe zimeenda. Wengine waliokoka lakini wakaanguka na hata wajui kama walianguka. Nataka nikuambie leo, Bwana achilie neema ya kipekee juu ya maisha yako. Hii roho ya distraction isifikie maisha yako katika jina la Yesu. Ninaomba leo, roho ya kulala, shetani apande magugu, tumekataa. Spiritually hatutalala. Transformation well will never sleep in the name of Jesus. Katika ulimwengu wa kiroho tumekataa kulala, tumekataa kunyanyaswa kwa jina la Bwana. Baba Mungu mwenye uwezo, Baba mtakatifu wa Israeli, wewe ni simba wa Yuda. Baba nisaidie Bwana, kuna watu wamelala, wiki inaisha kama wajasoma neno. Wengine walikuwa wanasoma kila siku lakini wanaruka siku 3. Shetani ameanza kujua, nikianza kuwapunguzia siku za kuomba, siku za kusoma Bible, wataanza kuwa weak. Ambia Bwana nimekataa. Katika jina la Yesu, inua sauti yako, ambia Bwana, mimi nitasoma neno kila siku. Hii roho ya kunidistract, nimekataa. Disruption ondoka. I dismantle you in the name of Jesus. I cancel in the name of Jesus. Hey. Distraction ondoka. Auta interrupt mimi, nimekataa katika jina la Bwana. Leo tunatangaza ya kwamba Bwana, huyu mama atasoma neno kila siku, anapenda neno, naye shetani anamletea usingizi kiroho ya kwamba alale asikumbuke kusoma neno. Tumekataa. Devil, you are liar. You have no power. You have no room. We cancel your mission. We destroy you now by the power of the Lord, by the grace of God. Shakataya reka maganda lebrakatora mazia. Inua sauti yako, ambia Bwana, tumekatana na hilo, tumekatana na hilo ya kutafuta weakness zetu, itumalize, itunyamazishe. Leo tumeikataa, leo tunaiangusha. We dismantle you now by the blood of Jesus. Hautatuzuilia, hautatupinga, hautatuweza kwa jina la Yesu. Ushindi wa forever. Hautazuilia. Huyu mama anasema Friday lazima niingie kwa kesha. Shetani anampatia uchovu, anashangaa. Spiritual anasikia hana amani, anasema hata sitaenda. Tunafukuza hiyo roho, tunakemea hiyo roho, tunaiangusha. Anguka na ukemee, kanguka na ukemee hiyo roho. Shindwe na utoromeke. Pokomea kuzimu, tokomea kuzimu, poromoka na huko. Tumekukataa. Yes, kwa jina la Yesu. Baba ni asante Bwana. Inua mkono wako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Bible inasema Samsoni alikamata mbweha 300 akiwa na nguvu. Bible inasema huyo Samsoni akang'oa geti kubwa, akapeleka kule Hebron kwa mlima, akatupa huko. Wafilisti wenyewe wakatoroka, wakasema huyu mtu ni hatari. Lakini Bible inasema walitafuta vile watamshika, wakakamata Samson, wakanyoa nywele. Yeye hakujua. Alipoamuka akafikiria kuna nguvu, akapata ana. Kuna watu hapa wamenyolewa nywele, tunatangaza kwa jina la Yesu, na hizo nywele zikamee tena. Kuna watu wamekatiwa nguvu za kiroho, mkapokee nguvu mara tena. Kuna watu wamenyamazishwa katika maombi, mkapokee hiyo roho tena, mkaanze kuomba kwa jina la Yesu. Kuna watu walikuwa wanasoma neno lakini saa hii hawako kwa neno, shetani amewafinya. Tunatangaza leo, devil you are liar. We cancel your mission. We destroy you now. Come out. Achilia huyu mama, achilia huyu mzee, achilia huyu kijana kwa jina la Yesu. Tunanyamazisha kazi ya shetani kinyume na maisha yako, kinyume na kazi yako, kinyume na wokovu wako, kinyume na hiyo nyumba yako, katika jina la Yesu. Kazi ya shetani tunaisambaratisha, tunaiangusha, tokomea kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, tunatangaza transformation well. Tutasoma neno Baba, tutaomba Baba, tutaabudu Baba, tutakusifu. Hawatatunyamazisha, hawatatuweza kwa jina la Yesu. Baba, jitualie sifa Baba, dhidhirishe Bwana Baba, jionyeshe Bwana Baba, tamalaki kwa jina la Yesu. Baba, ni asante Bwana. Wenye wako wanaomba Bwana,
tunatangaza sasa waamuke. Tunawaamusha katika ulimwengu wa kiroho. Wale walikuwa wamefungwa physically, wengine wamefungwa spiritually. Tunakata hizo nyororo, tunakata hizo nyororo, tunakata hizo nyororo, tunakata hizo nyororo kwa jina la Bwana. Huyu mama alikuwa anasoma neno, huyu mzee alikuwa anasoma neno, siku hizi anakaa muda mrefu bila kusoma. Tunakata hizo nyororo, zikamwachilia sasa, zikaanguke, zikaporomoke kwa jina la Bwana. Yes. Baba ni asante Bwana. Oh Bwana, tupiganie hizi vita. Tunatangaza wale walikuwa wamelala, hawatalala tena, hawatalala tena. Wale walitopolewa macho, hawana discerning spirit, walikuwa wana discern, siku hizi hata waoni mambo inafanyika, wanashtuka imetoka wapi. Baba warejeshe tena, Bwana warejeshe tena, Bwana warejeshe tena. Kuna watu walikuwa wanaona maono, maono yao imekuwa cut off. Bwana warudishie tena, Bwana warudishie tena kwa jina la Bwana. Baba ni asante maana ni mwaminifu, asante maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, haleluya, pigia Yesu makofi, amen. Pea mtu high five, mwambie umetoka kwa usingizi.